kabisa, ikiwa ndilo shindano la mwisho katika makala haya ya awamu ya 4 mwaka huu wa 2024 katika uga huu wa Ulinzi Sports Complex, anwani ya mashindano ikiwa ni upigwa kwa riadha wa majeshi yetu ya Jamhuri ya Kenya. Basi kundi la kwanza ndilo hili. Basi Mike Mutamba na Mwana akakulisha goli ya pili kutoka kwa kutoka Nassau Bahamas. Thank you.